Ilivyokuwa uwezo tunao wa kufanya vizuri, basi tujitahidini walimu wenzangu, tufanyeni vizuri. Uwezo upo na sababu zipo, kwa hivyo tujitahidi tufanye vizuri kunako taaluma. Nikuombeni sana kwamba tushirikianeni baina ya walimu, wazazi, wanafunzi, tuendeleze mafanikio hayo. Mafanikio hayo unaweza usiyaone ndani ya leo na kesho, lakini baada ya muda ukaweza kuyaona. Na kipindi hicho akifeli wanafunzi katika muda fulani, unaweza kwa athari yake usione, lakini baada ya muda athari yake ukaiona kwamba kipindi fulani wanafunzi alifeli na athari yake ndio hii. Kwa hivyo nikuombeni sana na niwapongeze, mnafanya kazi kubwa na mzuri, lakini bado tunao uwezo wa kuendelea kufanya kazi vizuri zaidi. Kwa tizama hapa, walimu wazee wenzangu ni wachache, lakini wengi ni walimu vijana. Wazee wenzangu ni wachache sana, kina Mwalimu Salum pale na Mwalimu Slim, wachache tu, lakini wengi wetu ni vijana. Kwa hivyo kama ni vijana, maana yake miongoni mwa sifa ya kijana ni kufanya kazi kwa bidii kubwa. Kwa hivyo nikuombeni sana walimu wenzangu, kazi tunayofanya ni mzuri, ni bora, lakini bado uwezo wa kufanya vizuri zaidi tunao. Ilivyokuwa tunao, basi tuongeze hiyo kazi kufanya vizuri zaidi. Nimekuteni wenzangu walimu, nyinyi mna nafasi kubwa kwenye jamii zetu. Tunao makundi mengi ambayo tunafikia kuzungumza habari hii ya mjini ambayo sasa ipo, lakini tukaona kwamba miongoni mwa kundi muhimu la kushirikiana nalo na kusaidiana kwenye kutoa taaluma, kama ambavyo kazi yenu ndio hiyo, kutoa taaluma, basi ni walimu. Walimu wapo kama walimu, wapo kama wazazi, wapo kama viongozi katika maeneo yao, wana wanafunzi, wana familia. Kwa hivyo walimu tuwafikie. Nimekuja kukuambieni habari ya mjini iliyopo haina uhalisia. Wengine wanajiuliza eti habari ya mjini habari gani? Kwani kuna habari gani? Ni habari hii ya kugusana hii, ya kushikana mabega, masara hayo, msikamatane wakati mwingine kwa shida. Sasa habari hii ya kukamatana mabega na kupotea kwa baadhi ya viungo kama ambavyo imesemwa, na sasa hivi ndio habari ambayo imechukua nafasi kubwa. Ukifungua vyombo vya habari, ukifungua magazeti, sasa hivi ndio kumejaa kule Tanzania, maana kesi hapa Pemba. Sasa nikwambieni walimu wenzangu, jambo hili halina uhalisia kwa sasa, na ni jambo ambalo linaenda kutuongezea taharuki tu katika maeneo yetu. Ni kiasi ya watu kuweza kutoa taharuki katika jamii zetu, na kwa bahati mbaya taharuki hii yatusababishia matatizo. Sasa tukasema tusikae kimya, lazima tuseme, tuwafikie watu, tuombe msaada, tufikishe taaluma kwamba hili jambo halina uhalisia. Na kwa sababu halina uhalisia, sisi tumeshaamua kwenye wilaya yetu hii, yeyote atakayesema ameshikwa, tunamshika na huyo ambaye amemshika. Yeyote ambaye atasema ameshikwa, tunamshika yeye na huyo ambaye amemshika. Tunafanya vichunguzi wetu, ikiwa sio ukweli, haikuthibitika kama viungo vyake vimepotezwa kwa namna hiyo, tunamchukulia hatua. Tunamchukulia nini? Hatua. Kwa sababu ametaka kusababisha maafa au chinginecho kwa nani? Kwa mtu mwingine, kumsababishia, kama ambavyo mwenzetu mmoja, mtoto mdogo hapa, ameshafariki wilaya hii ya Weti. Kwa hivyo nimesema nikwambieni walimu wenzangu, tuambie wanafunzi wetu, tuziambie kamati zetu, tuambie jamii yetu, hili jambo sio ukweli na wala sio jambo la kushabihikia.
ukaja ukapita tu unasema kwamba umenigusa, basi wewe msemaji wa hilo hupo salama, na huyo ambaye kakugusa naye pia tutaenda na nyinyi nyote. Basi kwa mara nyingine tena, maafisa wetu sisi tunawashukuru nyinyi, lakini pia tunashukuru pia viongozi wenu wa Wizara ya Elimu, lakini zaidi tunashukuru walimu wetu. Kwa kweli kazi mnaofanya ni ngumu, mimi binafsi naifahamu, nimeshaifanya kwa muda mrefu, nafahamu vizuri mtu anavyokuni kwenye masuala ya kielimu, kunako uchumi, kunako nini, lakini kunako elimu huwezi kunipelekesha kwa sivyo kabisa. Kwa hivyo